trabajo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni kwa kweli siku ya leo napenda kutoa ushuhuda kwamba nilikuwa na tatizo la macho haswa nikishika kitabu cha Mungu kama Biblia. Kusoma naona maandishi ni madogo alafu mpaka muda mwingine nahisi kana kwamba yanavuta. Na yanasababisha maumivu. Haya macho niliwahi kuyapima hospitali. Ikaonekana kwamba tatizo langu haliwezi kupona. Na nilipima kwenye dispensary moja ndogo tu pale Mwenge kwa wale wanaopajua inaitwa Optimum. Baada ya kupa ni miaka kama mitatu iliyopita ndo nilipima. Lakini wale watu walinipa miwani ya kama shilingi 70,000 hivi. Nikachukua ile miwani nikaivaa kama mwaka mmoja hivi na nusu. Kwa bahati mbaya au nzuri nilikuwa napita barabarani siku moja ile miwani ikadondoka ikavunjika. Yaani tena ni gari ilipitia hata sikujua hiyo gari imetokea wapi. Kapitia ile miwani ikavunja kabisa. Baada ya hapo mimi sikuwahi kuvaa miwani. Nikaanza kuishi hivyo hivyo lakini nilikuwa sisomi kabisa swala la Biblia nilikuwa sisomi kabisa. Sasa cha kushangaza leo kwanza hivi karibuni haya macho yalikuwa yanazidisha tatizo mpaka hadi nahisi maumivu. Mishipa ya fahamu ilikuwa inavuta. Nikawa nahisi maumivu. Hata hivyo nilikuwa nimeshaanza kufikiria kurudi tena hospitali. Watu wakawa wananishauri kwamba niende hospitali ya macho CCBRT. Lakini na Jumapili kama mbili hivi hapa sijaja. Huwa nasaligi hapa. Leo nimepata nafasi ya kuja. Baada ya kuja hapa nilikuwa nasoma Biblia pale inanipa shida sana. Muda mwingi wakati watumishi wa Mungu wanahubiri hapa najaribu kupitia maandiko ambayo wanayatamka hapa madhabahuni lakini kila nikiyatafuta napata shida sana. Nakuta kwamba nayaangalia kwa shida yani mpaka niyapate inabidi tu ya kisomo yani niandike hata kwenye diary yangu ambayo ninayo pale kwenye kiti. Sasa baada ya askofu kuomba